Ninataka kuomba ni mlete mtumishi wa Mungu. Baba wetu wa binguni na baba wa mwokosi wetu Yesu Kristo, adhuhuri ya reo tubere zako. Asanti Bwana kwa sababu ya ubali ambao umetutoa. Umetufikisha mahara hapa tumeona mkono wako. Umetubeba kwa hiyo miaka miwili. Utaendelea kutubeba na kutusaidia katika jina la Kristo Bwana. Tumishi wa Mungu asimamapo na kuleta neno la wakati, utambariki, utamsaidia, utamuinua. Nazo sifa na shukulani na zikurudie. Pokea sifa, pokea shukulani. Na ni katika jina la Kristo Bwana tumeomba na hata kuamini makovi. Wakati napomleta mtumishi wa Mungu, karibu mtumishi wa Mungu katika jina la Kristo Yesu. God bless you. Amen and amen. God bless you. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ah, simama, simama tu na mnda hii hapa na keti haraka. Hii leo ni siku ya anniversary. Yes. Na tena tumeletewa neno very powerful kwa jia, kwa kifupi, ya kwamba sasa mitego imeteguka. Mungu ametusaidia. Yes. Imekuwa kama ndoto, si ndio? Yes. Na tukiwa tumefika wakati kama huu, tunajua kwamba si nguvu zetu, si uwezo wetu, ni neema ya Bwana. Na jina la Yesu Kristo litukuzwe sana. Bwana asifiwe sana. Na tunapofika hapa ndio tunasema mwadhani wako anebeneza ugone kuga au kinyete tinyakana uhoti wakwa ne mwadhi wakwa uginyithetie koro ne hinya wakwa mwene dige kinya ukinyete ete mwadhani you. God bless you. Amen. All right. Naomba tusome katika katika kitabu cha Mwanzo, Genesis 32. Title ya message inaitwa Thanksgiving. Wale wanaandika kwa Kiswahili, andika shukurani. Hiyo tu. Amen. Thanksgiving. Yeah, hilo ndio somo letu. Tunajikumbusha umuhimu wa shukurani. Na kwa nini tunashukuru? Shukurani zinafanya nini? Amen. Sababu tunaweza kuwa tunasema shukurani na ujui the power. Kuna nguvu katika shukurani.
Amen. Na kwa nini tunashukuru? Kwa hivyo sasa na naomba tuingie katika fuatilia katika Biblia uriye naye hapo. Amen. Na yangu hapa ni New King James Version. Na kwa hivyo nasoma Mwanzo 32, Genesis 32. Mistari michache hapo. Mistari michache. Aha, mstari wa 9 na 10. Mistari hiyo. Neno na Bwana nasema, alafu uweke kidole pale katika Zaburi 116. Amen. All right. Maandiko anasema hivi. Genesis 32:9-10. Then Jacob said, O God of my father Abraham, and God of my father Isaac, the Lord will say to me, return to your country and to your family, and I will deal well with you. I am not worthy of all the rest of all the mercies and of all the truth which you have shown your servant. For I crossed over this Jordan with my staff, and now I have become two companies. Amen. Naomba tuingie katika Zaburi. Zaburi 116. Zaburi 116. Neno la Bwana ni mwangaza, ni taa katika njia zetu. Na kiingilio cha neno la Bwana pia linaleta mwangaza katika mioyoni mwetu. All right. Psalms 116. Tasoma mstari wa 12, 13, 14 na mstari wa 17. All right. Zaburi 116 mstari wa 12 inasema hivi na kuendelea. What shall I render to the Lord for all his benefits toward me? I will take up the cup of salvation and call upon the name of the Lord. I will pay my vows to the Lord now in the presence of all his people. Mstari wa 17. I will offer to you the sacrifice of thanksgiving and I will call upon the name of the Lord. Na watu wa Mungu wote waseme. Watu wa Mungu zote pamoja, watu wa Mungu waseme. Amen. Thanksgiving. Siku ya leo imetengwa kwa sababu ya kukumbuka matendo ya Mungu. Kama vile Reverend ametangulia hapa na Pastor Nancy ndiye alitangulia na Reverend naye akarudi akatuambia ya kwamba tuko hapa kwa sababu kanisa hili lilizaliwa wakati mgumu sana. Na sio tu kusikia, mimi nilikuwa hapa. Ndio nilikuwa mhubiri wa kwanza wakati wa kanisa lilipoanzishwa. Sante hiyo ya kwanza kabisa hiyo. Alafu baadaye tukasikia matangazo ati kumefungwa. Inchi imefungwa kwa sababu ya magonjwa ambayo ya COVID-19 ambayo ilitembea katika ulimwengu wote kwa njia kubwa sana na kuleta hasara kubwa sana. Sasa kurudi baada ya miaka 2 kuona yale Mungu amefanya. Hii ni jabu ambaro, ndio naona hapa tunaimba, tunaruka, ndio naona wazee walikuwa wanasunguka hapa, wakiimba, wakimtukuza Bwana wazee. Haleluya. Wazee wameimba hapa. Na kwanza nimeona mzee, ule mzee. Ah, mzee umenijenga sana. Kuja nitakunulia ranch. Kuja. Oh, unaitwa mzee Chebi. Eta kule ranch. Unajua ni vizuri kutiana moyo. Huyo mzee alizunguka hapa na ni baba yetu. Unaona amezunguka hapa tukikimbia na huyu mzee hapa na wazee hawa. Tunaduka hapa. You know, this is amazing. Amen. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ya kushukuru. Ni shukurani. Hallelujah. Shukurani. You know, kushukuru Mungu tukishajua mahali ambapo tulikuwa na mahali tuko. Ndio naona hata Reverend na mom hapa walikuwa tunaruka hapa kama watoto wadogo, tumemuimbia Mungu, tumerukaruka bila kuangalia kushoto ama kulia. Hallelujah. Na bila kujali nani yako area. Tunamtukuza Bwana tukiongozwa na worship team.
blessed. Amen. Hey, wametuongoza watu waliobarikiwa hawa. Wametuongoza sifa kwa Mungu na shukurani. Kwa nini? Kwa sababu ukisha kumbuka ni kama ndoto vile tumesomewa maandiko. Ni kama ndoto kwamba siku ya leo tunaweza kaa vile tumekaa. Haleluya. Na kusalimiana vile tutasalimiana. Ni mkono wa Bwana. Asante kwa Mungu kwa vipawa za watumishi wake ambaye ametupatia. Asante kwa Mungu kwa vipawa za wazee na wamama wa kanisa. Asante kwa Mungu kutupatia worship team. Walitoka sehemu vile tumetajiwa. Asante kwa Mungu kwa fadhili zake. Blessed be the name of Jesus. Asante kwa Bwana, marafiki wanazidi kuja kutoka Wanyoro, kutoka kila sehemu, wanakuja tu hapa katika jina la Bwana. Wanaletwa na Bwana. Wanaacha makanisa mengi na sehemu nyingi, wanakuja. Asante. Shukurani. Wakati wa kufungua hapa kanisa hili, watu walitoka mpaka Narok. Walikuwa delegation team ilitoka Narok wakakuja. This is love. Ni mkono wa Bwana. Tunamshukuru Bwana. Watu walitoka kila sehemu kwa sababu tulikuwa hapa, tuliwaona. Walishuhudia hapa, tuliwaona. Waliipa nyimbo hapa, tuliwaona. Ni mkono wa Bwana. Magonjwa yakasababisha makanisa yafungwe, lakini watu wakazidi kuongezeka kwa hii kanisa. Ni mkono wa Bwana. Amazing. Amazing. Madhabahu haya ni ya Mungu. Mimi nakwambia haya madhabahu ni ya Mungu. Tulikuwa pande za Mount Kenya, makanisa yalifungwa 4. 4 na hawakurudi. Wachungaji wakaenda biashara na kazi nyingine. Mke wangu is a witness. Kenya huko pande ya Mount Kenya, kanisa 4. 4 different churches zilifungwa, zilikuwa zimejaa watu. Wakaenda, yani wakati kulifungwa watu wakaenda kabisa. Hazikufunguliwa mpaka saa hii. 4 zikakwisha. Na hii ilizaliwa wakati wa corona, hata haikuwa na watu ambao wamejiandikisha memba. Na watu wakapia wakaletwa na Roho Mtakatifu. Na angalia sasa Mungu amewajaza hapa. Hiyo ni neema peke yake inafanya kazi hapa. Na tukuzwe Bwana. Inua mikono kila moja na mwambie Roho Mtakatifu asante. Asante, siku ya leo ni ya kushukuru, hatuna mambo mengi. Asante Bwana, siku ya leo ni ya neno na kushukuru, neno na kushukuru. Asante kwa fadhili zako. Amen. Sasa imeandikwa hivi katika kitabu cha Mwanzo kile tumesoma. Jacob akatoroka kwa nyumbani kwa sababu Esau alikuwa anamwinda kwa sababu ya kuchukua ile baraka ya uzaliwa wa kwanza. Akaondoka na akaenda na kile ambacho alibeba ni fimbo ya uchungaji, kwa sababu alikuwa ni mbio kutoroka. Alielekea kwa mjomba wake Laban, alishauriwa na mama yake, enda ujifiche huko, hasira ya ndugu yako ikipungua utarejea. Biblia inasema akashika safari na aliona mateso, aliona shida, kwa sababu wakati alipokuwa kwa barabara kukawa usiku, ati hakuwa na blanketi na nini, hakuwa hata na piro kwa sababu ni kichakani, ati akachukua jiwe akajiwekelea. Mungu akamwekea, akamwonyesha ndoto, kazi imewekwa. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu akamwambia katika hiyo ndoto, nitakuwa pamoja nawe mahali ambapo unapokwenda, na nitakubariki na utaona nguvu zangu na uwezo, baraka tere. Biblia inasema Jacob akaenda kwa Laban. Alipitia mambo mengi kwa mjomba wake Laban, kwa sababu Laban hakumwamini. Maandiko nasema akamtesa pamoja na kumbadilishia mshahara 10. Mnyama buzi ikikuliwa na wanyama analipisha Jacob. Alipitia mambo mengi. Maandiko nasema mpaka usingizi ukapotea kwa Jacob, usiku hata mchana. Hivyo ndivyo tuliandikiwa na Roho Mtakatifu katika maandiko. Lakini pamoja na changamoto zote na yale yote ambayo alipitia, maandiko yanasema
Mutu akiwa na Mungu lazima atatoboa. Lazima ata breakthrough. Lazima atabarikiwa. Ukiwa na Mungu hata kama utateremshwa bado utainuliwa katika jina la Bwana. Oh hallelujah. Hata wakijaribu afuke milango, ukiwa na Mungu matira yatafika, milango itafunguka kwa mkono wa Bwana. Alimtesa lakini Mungu akambariki Jacob. Akamuonyesha njia ya vile atazalisha mifugo. Na hiyo imeandikwa katika maandiko. Maandiko yanasema mifugo ya Jacob ikaongezeka hata kuliko mifugo ya Laban. Hey. Alafu Laban akaanza na watoto wake wakaanza kuleta fitina. Kwa sababu sasa huyu amebarikiwa, mali yake imeongezeka, wakaanza kusema amenyakua mali yetu ya baba yetu. Mungu akamtokea Jacob, akamwambia sasa ondoka hapa pamoja na watoto wako na wake zako, ondoka na muelekee urudi mahali kwenu. Bible inasema Jacob akashika safari sasa pamoja na familia yake akirudi kwao. Na ulikuwa ni muda mrefu, miaka ilikuwa imefika 20, 20 years. Sasa ndio anarejea kwao. Sasa Biblia inasema ya kwamba Jacob akafika mahali pale katika mto Yordan. Leo tunaongea juu ya shukurani. Tunaongea juu ya shukurani na nguvu za shukurani. The power also of thanksgiving. Kwa sababu thanksgiving iko na nguvu. Shukurani ni kitu gani? Shukurani ni kitu gani? Kwa sababu wakati mwingine tunasema tushukuru, tushukuru. Shukurani ni kitu gani? Shukurani ni kupongeza kwa sababu ya wema na fadhili ambazo umeonyeshwa. It is appreciating the good that has been done to you. It is acknowledging the gracious hand of God upon your life. Thanksgiving ni kutambua baraka zile ambazo umetambua Mungu kwa sababu ya baraka alizo kubariki. Sikiza hii, zile za kuonekana na zile ambazo ziza kuonekana. The tangible and the intangible blessings. Kwa sababu Mungu anatubariki kwa baraka zote zake nyingi sana. Zikina ni za kuonekana. Kama usiku uliporara. Usiku mimi niliporara. Na wewe uliporara. Kuna magonjwa mengi sana yalitembea usiku. Lakini kwa neema ya Mungu akakulinda, akakupigania na mabaya yote, mabaya yote na maovu yote na magonjwa yote akakuondolea. Wakati ulikuwa umelala haujisikii. Kulikuwa na vita nyingi katika ulimwengu wa roho mahali wewe uko. Lakini Mungu akakutetea, akakupigania usiku mzima na sasa ukaamka ukiwa na afya. Kwa nini tushukuru? Kwa sababu ya fadhili za Bwana na neema yake. Chochote ambacho tunapokea ni kwa sababu ya kitu kinaitwa rehema. Inaitwa the mercies of God. Hatustahili. Si ya kwamba si uzuri wetu, si utakatifu wetu, hapana. Ni neema tu ya Mungu na fadhili zake. Ni fadhili za Mungu, ni neema ya Mungu. Blessed be the name of Jesus. Kwa nini tushukuru? Ni kutambua mkono wa neema wa Mungu juu ya maisha yako na juu ya familia yako. Wapendwa, huenda ikawa haujafika katika maisha mahali ambapo unataka ama umepangia kufika. Lakini shukuru Bwana, hauko mahali ulikuwaga. You are not where you used to be. You are somewhere. Blessed be the name of Jesus. Huenda ikawa haujakuwa na proti yako ikawa inakuja. Lakini sikia wapendwa, haurali nje. Unaona sasa? Mtu mmoja alikuwa analia.
ya kwamba sina viatu. Kerere na kilio chake kakwisha wakati alipokutana mwingine ambaye hana miguu. Kwa hivyo katika hali yako popote ulipo, there is somebody ambaye mambo yake ako chini yako, ako kuna wengine wanarara kwa street, lakini wewe unalala kwa nyumba. Pengine uko hapa hujakunywa chai, lakini hiyo sio jambo kubwa. Jambo kubwa ni kuwa uhai. Uko uhai, unaweza kupumua. Blessed be the name of Jesus. Shukurani kwa sababu ya baraka za Mungu. Angalia hii hewa ambayo unapumua, hii hewa. Ukiambiwa ununue hewa ya oxygen, hata sio pesa nyingi sana, uambiwe ununue oxygen 4,500 kwa lisa. Sio pesa nyingi vile, lakini 4,500 uambiwe. Sasa nimekuandikia, utakuwa ukinunua hii hewa ya mtungi ya oxygen, ununue 4,500, upumue kwa kila lisa masaa 24, utastahili kuwa umelipa 1,108. Mwezi moja unastahili kuwa umelipa milioni 3. Mwaka mzima unastahili kuwa umelipa hewa milioni 38,800. Na hiyo hewa unapumua saa hii ni free. Na atukuzwe Bwana. Na atukuzwe Bwana. Na atukuzwe Bwana. Na atukuzwe Bwana. Hewa. Umesikia mkisikia Ministry of Health wanatuambia vile watu wananua hewa. Unakuta mtu amelala hospitali kwa sababu ya mambo ya COVID, unasikia mtu amelipa 800,000. Simekuwa kwa news kila wakati. Kwa hivyo naangalia tunapumua hivi kila mmoja wetu hapa. Inua mikono yote miwili, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Pengine hauna kazi leo. Hauna kazi leo, lakini uko na afya. Uko na afya. Uko na afya. Una sababu ya kushukuru kwa sababu uko na afya. Haleluya. Uko na afya. Lakini shida yetu ni kwamba wakati mwingine sisi binadamu wapendwa, leo ni siku ya shukurani, huwa tunahesabu kile ambacho hatuna. Lakini shukurani, sikiza hii na usije ukasahau. Shukurani inasaidia mtu kutofocus na kile mtu hana. Inasaidia mtu kuweka focus kwa kile ako nacho na anashukuru Mungu. Thanksgiving it refocuses you on what you have and not on what you don't have. Hiyo ndio the power of thanksgiving. Tunapoambiwa hapa tushukuru Mungu, unasema Mungu, naondoa macho yangu kwa kile ambacho sina, naweka macho yangu kwa baraka zako na wema wako na rehema zako na wokovu wako na anointing na blessing na mambo yote ambayo umenitendea, ninakushukuru. Na pia nakushukuru kwa mipango uliye naye mizuri juu ya maisha yangu. Mambo yote wapendwa sio ya leo. Maisha yale yanakwamisha wa Kristo ni maisha ya kutoshukuru. Maisha ya manuguniko, maisha ya mararamiko inakwamisha familia, inakwamisha couples, inakwamisha mume na mke, inakwamisha wazazi na watoto, inakwamisha wananchi katika taifa, inakwamisha washirika katika kanisa. Watu wakijawa na manuguniko wapendwa, lakini maisha ya shukurani ni maisha ya kuinua. Maisha ya shukurani ni maisha inapendeza moyo wa Mungu. Thanksgiving. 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 Shukurani inasababisha milango ifunguke. Nitakuonyesha katika maandiko. Shukurani inafungua milango ya baraka. Thanksgiving. That's why thanksgiving is so powerful. Unashukuru Bwana. I love thanksgiving pia.
inasababisha mtu aangalie kama vile Reverend ametuambia hapa. Unaangalia ubali Mungu aliwatoa. Unaangalia vile mmekuja na Mungu. Ndio tukaambiwa hapa na Pastor Nancy Ebenezer. Amerudia hiyo mara nyingi hapa. Ebenezer, Ebenezer. Ebenezer ni kusema mpaka sasa ni Mungu ametusaidia. Si kujua kuchora mambo sana. Si ujuzi wetu, si hekima yetu, hapana. Ni Ebenezer. Ni Mungu ametusaidia, ni neema ya Mungu. Kuamka asubuhi, kuwa na afya, kukaa na hata sikiza, sikiza hii, sikiza hii, sikiza hii, sikiza hii. Hata kama uko hapa na ujisikii mwili vizuri, nataka nikuambie wewe umebarikiwa kwa sababu hauko hospitali kwa kitanda. Amen. Uko hapa uko na homa kidogo kidogo, wacha nikuambie asante kwa Mungu kwa sababu amekuwezesha mpaka sasa haujarara kwa kitanda ya hospitali. Unaona sasa unaanza kuangalia mahali huko na unasema oh asante Bwana umenisaidia. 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 Umetileta kanisani leo, hiyo ni baraka tele. Kama umekuja ukiendesha ama umekuja na boda boda ama umekuja na tukutuku ama umekuja na nini ama na miguu na uko kwa nyumba ya Bwana, huo sio mwisho. Asante kwa Mungu, kuna mahali Mungu anakupeleka. Kama umetoka kwa nyumba yako yako ya kujenga kwa proti yako ama umetoka kwa nyumba ya kukomboa, asante kwa Mungu amekuneemesha, umeweza kuingia katika nyumba ya Bwana. Umpe Bwana sifa na shukurani kwa sababu hajamalizana na wewe, bado anakufanyia kazi. Jacob akatoka kwao. Sasa baada ya miaka 20 Mungu amemwambia rudi nyumbani. Ameshika wake zake, mnakumbuka wake zake na watoto, akawashika akawaambia turudi sasa mahali kwetu nilikuwa nimetoka 20 years. Sasa zikiza utamu uko hapa. Ati akafika kwa ule mto Yordan. Mahali pale alifuka hana chochote, ni fimbo peke yake ya uchukaji. Alikuwa amevutika moyo, hajui kutakuwaje mbele, hakujua safari yake itakuwaje, hakujua Raban atamkaribisha ama kutakuwaje, hakujua kutakuwa namna gani mbele mahali anaelekea. Alikuwa amevutika moyo mzee Jacob. Sasa ndio huyu amerudi katika ule mto. Sasa hayuko vile ambavyo alikuaga. Alitoka pale akiwa amevunjika moyo 20 years. Sasa anarejea after miaka 20. Ako na wake hapa. Ako na watoto hapa. Ako na wafanyikazi hapa. Ako na mbuzi na ng'ombe na ngamia. Ako na mali nyingi kuliko hata bosi wake Raban. Kuna Mungu binguni ambaye anajua kuinua, ambaye anajua kubariki. Atukuzwe milele. Akarudi kwa ule mto. Na katika memory yangu na katika memory yako, katika hali ya mawazo ya kukumbuka, ni vizuri uwe na Jordan yako. Jordan ya memory. Unajikumbusha vile ulikuaga na mahali sasa Mungu amekufikisha. Jeko kila mtu anastahili kurudi kwa Jordan yake. Katika memory unakumbuka ubali ambao Mungu amekutoa. Sasa sikia, akakuja kwa hii Jordan. Tunazungumza leo juu ya shukurani. Akafika kwa mto Jordan, akaanza kumwambia Mungu, kuomba, kurudisha shukurani, maisha ya unyenyekevu. Anaanza kumwambia, I am not worthy of all the faithfulness and the kindness you have shown your servant. I crossed here with nothing but a staff, but now I have become two companies. Nilivuka hapa bila chochote, nilikuwa tu na fimbo ya uchungaji peke yake, lakini baada ya miaka 20
Mungu umenibariki, Mungu umenipanua, Mungu umefanya makubwa. Haleluya. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wakati watu wanashukuru, baraka za Bwana zinadhihirika. Baraka za Bwana zinawashukia. Ni vizuri kukumbuka upali Mungu aliyekuleta. Ati si kujua kuchora mambo, ati si mizuri, hapana hapana, si nguvu zetu, ni neema ya Bwana, ni mkono wa Bwana. Si stahili rehema, si stahili neema. Ana uaminifu uliyenionyesha. Nilivuka hapa bila chochote, sasa niko na mama, sasa niko na watoto, sasa niko na biashara, sasa niko na mali, watoto wangu wamesoma. Haleluya. Unamwambia Bwana, mimi si stahili, ninashukuru ni neema, nashukuru ni rehema. Nilivukia hapa, hapa hapa hapa, nilipokuja Nakuru, unamwambia Mungu, sikujua kutakuwaje, lakini Mungu niko mahali, umenipatia kanisa, umenipatia wachungaji, umenipatia wazee wa kanisa, watu ambao wananichunga. Haleluya. Ati marafiki walikuachilia, lakini neema ikakuchukua. Ati ulionewa, Mungu akakupigania. Ati fitina ilikuja, Mungu akakutetea. Ni favor ya Mungu. Haleluya. Wengine ulianza biashara, ulikuwa unarara chini. Ulikuwa unarara chini, lakini sasa haurari chini tena. Ni neema ya Bwana. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana. Mahali ulikuwa umeandikwa kazi, wakakuvuta kwa fitina, lakini Mungu hakukuvuta, Mungu hakukutupa, imekuwa ni neema. Sasa Mungu amekubariki, amekubariki na mke, amekubariki na watoto, amekubariki na mali, amekufikisha mahali fulani. Neema ya Bwana. Haleluya. Ulipookoka, watu wa familia walikuchukia, hata katika mikutano ya familia hawakutaka kukuona, lakini sasa kwa sababu Mungu amekuinua, amekubariki, hawatakagi kufanya mikutano bila wewe. Wanasemaga lazima ufike ili wafanye mashauri fulani. Hiyo ni neema peke yake. Sistahili hiyo heshima yote na neema uliyenionyesha. Nilivuka hapa bila chochote, nilivuka Jordan hii bila chochote, lakini neema na rehema na uaminifu wako Mungu zimeniinua, zimenisaidia. Haleluya. Ndio wapendwa, ndio wapendwa, wapendwa watu wa Mungu. Ndio unaonaga kile ambacho kinafungulia kiburi ni kusahau. Ukitaka kushinda kiburi katika maisha yako yote, ishi maisha ya shukurani. Maisha ya kukumbuka. Ndio naona tukiwa na Reverend na Pastor hapa na Dr. Grace hapa, tunamdanzia Mungu kwa sababu tunajua tulikuwa tumelala kwa makevu huko mbele ya prison kwa msitu, tunaingia kwa pango gurunga huko ndani huko kwa shimo, tunafuga na kuomba hata mwezi mzima tukiomba Bwana. Haleluya. Tunakumbuka, unakumbuka upali huo mpaka sasa. Ndio nasikia ni Ebeneza, nilivukia hapa Jordan hii bila chochote. Ukiona huduma hii haikuanza miaka mbili iliyopita tu, ilianza bali ilikuwa katika mioyo ya hawa. Haleluya. Imetoka mbali, miaka mbili iliyopita ni kudhihirika tu, imedhihirika. Tulivukia. Kuvuka nao. Yes. Bila viatu. Tulienda kilomita nafikiri 30 mpaka tunavimba miguu. Tunavimba miguu. Alafu tunafika huko na ambiwa ati mtumishi wa Bwana tunakukojea kwa madhabahu, na saa hiyo tumevimba miguu. Na unasimama au na lingine ni uhubiri. 30 km kilometers. Matope kumenyesha, hakuna rami, gari tumetupa 30 kilometers. Na dhafai. Shida hizo zote.
matope inafika mpaka huku mpaka tunatoa viatu na beba na mikono kumbuka hiyo Jordan na atukuzwe Bwana ukiona tukiipa kama watoto wadogo wewe achana na sisi tumetoka mbali na ani tumelipa gharama na ani na atukuzwe Bwana kwa Jordan ambaye ametuvukisha nilivukia hapa bila chochote lakini baada ya miaka 20 umenipanua pande ya kushoto na pande ya kulia oh haleluya na atukuzwe Bwana I crossed this Jordan with nothing nothing sasa na wamama watu wakikumbuka hivyo hata kama mmekosana na mke wako afadhali mnakubatiana mnalia mnasameheana kwa sababu ukikumbuka mahali mlilala chini na ile gharama mlienda hautaki kusikia kitu kingine watu wanalia pamoja na wanaongea hata kama ni usiku mzima mnaongea na mnasameheana I tell you ukisha kumbuka mahali mlilala pamoja ile shida mmepitia na kuchekelewa mmechekelewa na kuruhi wengine mliambiwa aenda Nakuru utarudi ukiwa umerarukiwa leo tunakazo hiyo maneno tunasema hiyo maneno yao ni bure haitazaa matunda wewe utafanikiwa wewe utainuliwa wewe utakuwa msaada na baraka ya wengi katika jina la Bwana inua mikono yote na useme haleluya hale hale haleluya Yes. Gaye kuo. Mungu yuko. Blessed be the name of Jesus. Na kuna mahali atakupeleka. Sasa wapendwa, Jacob anarudi. Hiyo ni maisha ya shukurani. Ananyenyekea, anamwambia msistahili rehema zote, neema na uaminifu wote ambao umenionyesha. Kwa sababu nimevuka hapa na fibo tu. Sasa umenitajirisha kuliko my boss. Mpaka watu wote popote napitia kuna impact kwa neema ya Bwana kwa uwepo wa Bwana na mimi naona impact yako itasikika impact yako itasikika utatajirishwa na mali utainuliwa na Bwana katika jina la Bwana watoto wako watasoma kwa muujiza Mungu atatumana, atatuma maraika, biashara yako itapanuka, kazi yako itapanuka, katika jina la Yesu, waliye kuchekerea, watakutembelea, watakutafuta, watatafuta address yako, watatafuta namba ya simu yako, katika jina la Bwana, kwa sababu ya mkono wa Bwana, juu ya maisha yako, juu ya maisha ya watoto wako, hata wajukuu wako watapata hizi baraka katika jina la Yesu katika jina la Bwana haleluya hata kanisa hili litakuwa na impact kubwa sio hapa tu lakini katika taifa hili katika jina la Yesu katika jina la Yesu ora bashaka taramasa Ripata raka siya daraba. Inua mikona unene naruga daika moja. Rabu shatariba. Naraba kasata. Kamu mejaswa na Roho Mtakatifu. Na unanena naruga. Nena naruga sasa. Nena naruga. Nena naruga ribarianta rikosia. Repoti ya raboshe. Ribabota mazanda. Repori ibara kazi ya narakatia. Repora boko shaka taraba. Parama ya anda riba. Rekori tariba sakarika. Tanereba rakoshi tiribabota. Pariba raba kazi ya rakata. Rabori baraba shanda raba. Parama kazante. Repori ya narakonta riba. Chekari baka tarama kazi. Yes, Lord. Anenaye na ruga haneni na watu ananena na Mungu. Yes, yes. Anenaye na ruga haneni na watu ananena na Mungu. Yes, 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 yes. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Sasa sikiza hii. Sikiza hii wapewe. Tuazungumza juu ya thanksgiving, shukurani. Anamwambia Mungu zistahili heshima yote na uaminifu wote.
Umenionyesha na rehema zote. Nivuka wabila chochote, hii ni rehema tu yako. Inafika wakati, diyo naona sa mtu akibarikiwa na kuwa mnyenyekevu, wale wanajua Mungu. Sasa bwana sema ni rehema tu. Ni rehema tu. Ni neema tu. Blessed be the name of Jesus. Ni rehema na ni neema tu. Aya dugu naona ukiwa smart, ni neema ya Bwana. Aya unaendesha gari mzuri, ni neema ya Bwana. Muna kanisa maridadi. Watoto wako aya naona wamepita mitihani. Aya doa yako naona muna furaha. Aya biashara yako imezidi kuinuliwa glory to glory. Sistahili neema yote na rehema uliyonionyesha Mungu. Nilivuka hapa bila chochote. Lakini sasa I have become two companies. Alafu sasa mzaburi anatuambia, mzaburi naye anatuambia hapa, nitamrudishia, si tulisoma hiyo. What shall I render? Nitamrudishia Mungu nini kwa ukarimu wake wote aliyenionyesha? Nitamrudishia nini? Sasa kuna kitu nijifunza na wazazi wetu. Na wazazi hawa wanajua wale wa miaka ya hapo mbele. Na it's a very good practice kwa kila mmoja wetu tufanye hivyo. Wazazi wetu ni zaburi hii minachangia, ni zaburi hii nawaelezea juu yake. Nitamrudishia Mungu nini? Wazazi wetu ni kwa naona mzazi wetu anafanya hivi. Mama rafiki yake akimtembelea, mama rafiki yake akimtembelea. For example, amekuja na kikapu, kiondo, chondo. Kimewekwa viazi, waru. Anakuja kumtembelea. Sasa wakati huyo mama anarudi kwake baada ya kumaliza kutembea, mama alikuwa nawekea yeye either mshere ama maharagwe katika chile kikapu, kile chondo chake. Ili chondo cha huyo mama kisirudi kikiwa empty. Na anarudi na hiyo inaitaka wa Kikuyu godukera, kiondo godhuka, godukera, kurudishia. Sasa Zaburi anasema hapa, katika chondo cha Mungu, kikapu cha Mungu cha baraka, nitamrudishia nini cho kikapu? Kitarudi na nini chondo, kikapu cha Mungu? Ameniletea rehema, neema, fadhili, wokovu, upako, baraka zote, mambo haya yote, afya, amenibariki, pesa amekupatia, chakula amekuletea, hewa, mafua yako inapumua vizuri. Katika kikapu cha baraka, nitamrudishia nini Mungu? Kwa rehema zake na hizi baraka, mzaburi aliangalia, ndio shukrani inasaidia mtu kuangalia ubali Mungu amekutoa. Umekuja na mimi barabara yote Mungu ya maisha. Umekuwa pamoja nami Bwana umenisaidia. Nitakurudishia nini? Ndio naona watu wengine wapendwa, kama mtu amebarikiwa, unakaa mahali ambapo umebarikiwa. Kwa madhabahu kama haya, unakaa kwa madhabahu kama haya kwa sababu unajua ubali madhabahu haya amekutoa. Nitamrudishia Mungu nini kwa kikapu chake cha baraka? Akasema nitainua kikombe cha wokovu na nitalitukuza jina la Bwana na nitatimiza nadhiri zangu mbele za watu wa Mungu. Alipofika mstari wa 17 anasema nitatoa dhabihu ya shukurani mbele za Mungu. Kikapu cha Mungu nitajaza shukurani. Shukurani, maisha yako vile unakaa inastahili iwe shukurani kwa Mungu. Maisha pamoja na kusema Mungu asante, maisha yako mwenyewe inastahili kuwa shukurani. Watu wakikuona wanamheshimu Mungu kwa sababu yako vile unavyokaa. Na hiyo inakuwa shukrani mbele za Mungu. Vile unavyofanya biashara, kazi yako, unaangalia, unakuwa na shukrani. Sikiza mstari wa 23. Yeyote atoae dhabihu ya kushukuru ama ya shukrani, ndiye anayeniheshimu, asema Bwana. And he prepares a way so that I may show him. Napenda hii. And he prepares. Na yule ambaye anashukuru,
Anajitengenezea, anatengenezea Mungu njia, ana tengenezea Mungu njia. This is the power. I tell you, hii ndiye nguvu. Unapoendelea kushukuru, unatengenezea Mungu barabara njia. Aha. He prepares a way so that I may show him the salvation of God. Thank you. Unapoendelea kushukuru, maandiko inasema unatengenezea Mungu njia ili Mungu akuonyeshe wokovu. Inaitwa salvation na imetoka kwa jina la Kigreek. Na hiyo jina ni soteria. S O T E R I A, soteria in Greek. Na inasema ni kusamehewa dhambi, salvation, ni kuwa delivered, ni kuwa rescued, ni kuwa prospered. Ni kufanikiwa, kukombolewa, ni kuponywa. Yeyote ambaye anashukuru, anatengenezea Mungu njia ili Mungu amponye, ili Mungu amletee wokovu, amfanikishe, Mungu amkomboe, amchomoe kwa hatari, Mungu akupiganie salvation, soteria. Yeyote ambaye anashukuru, ananiheshimu, asema Bwana. Na pia anajitengenezea njia ili Mungu amuonyeshe mambo hayo yote nimetaja. Neema ya Bwana itakushukia. Ishi maisha si ya manunguniko, ishi maisha ya shukurani. Shukuru Bwana kwa sababu yeye ni Mungu na anakujua na jina. Shukuru Bwana kwa sababu ana mipango mizuri amepanga juu ya maisha yako. Shukurani inamleta Mungu karibu na wewe na inaleta uwepo wa Mungu karibu na wewe. Maisha ya shukurani inaleta uponyaji katika familia. Maisha ya shukurani, wapendwa, hata kushukuru mtu kwa mtu inaponya uhusiano, relationship. Inatengeneza relationship. Ukifanyiwa kitu na mtu na ukosa shukurani, milango hiyo inafungika. Inafungwa, inafungika. Lakini ukiwa na shukurani, unasababisha milango izidi kufunguka. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ukizidi kushukuru, milango inazidi kufunguka. Ndio naona watu wa shukurani wanakaa wakiwa na furaha kila wakati. Wanakuwa watu ambao hawanyauki, wanakaa wakiwa green kila wakati. Amen. Blessed be the name of Jesus. Kwa sababu maisha ya shukurani haifanyi mtu akiwa gurume, amekujamana, amekunjamana, hapana, hapana. Maisha ya shukurani inafanya mtu akiwa vibrant, inaweka mtu kwa sababu anatarajia ya kwamba kile sina leo Mungu ataniletea. Mahali sijafika leo Mungu atanifikisha. Na inuliwe Bwana aliye msaada wetu. Kila mmoja simama juu tushukuru. Tusimame juu tumuinulie Bwana. Shukurani zetu, dhabihu ya shukurani katika jina la Bwana. Haleluya. Na tunaposhukuru Mungu atazidi kufanya makubwa. Raposhi atarabazia na rakonta riba. Sharabarabazaka na rabanta raba. Shareba rabakazia na rakashiri babata. Rapera bozoki antarakosti ya bagari antarakota. Libere liando na koshiri ya basa. Shukuru Mungu kwa tia yako. Shukuru Bwana kwa maneno yako. Shukuru Bwana kwa maneno zako.